Skia. Love me, and I will love you the way you deserve. But play me, and I will show you how the game is played. Hizi ndo words nilipata kwa mtu nimekatia na one day. Nikajua nikimesa atanipa mgongo na kuninyesha the way. Nilikuwa nisha give up na love, but yeye ameamua kunipenda na condition. So nimeamua kustyle up juu ana deserve yenyewe, mimi nilimpenda with no reason. Ningeamua kumpeleka mbio, maybe sahii ningekuwa nisha kula heartbreak, but imagine mpaka sahii sijakula hadi short break. Huyu mtoto ni hot cake, nimemweka ka suitcase wala istaki makesi. Thanks God for the bless, na feel good nikiwa na yeye, mi huenjoy. Aliniroga nisharogeka, baby you are my joy. Anaponiguza tu vile mi huwa hoi, nikiwa happy kaa vile mtoto huwa happy akiwa na toy. So kaa uko happy, hii ni yako season. Tag your baee na umwambie unampenda. I love you with no reason, baby. I love you with no reason. Rickstar.